Kilichotukusanyisha hapa ni kujadili jinsi gani tutaweza kuwaimarisha maimamu na ili tuweze kuimarisha Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ipo aya katika surati Tauba aya ya 18. Allah tabaraka wa ta'ala anasema, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Hii aya inatuonyesha kwamba watu ambao watapata uongofu siku ya kiyama ni wale ambao wanajitahidi kwa nguvu zao, akili zao, elimu zao, mali zao, muda wao, fursa zao katika kuimarisha misikiti. Na inapotajwa misikiti, huwezi kuona msikiti usiokuwa na imamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema innama ya'muru masajid Allah, huwezi kuimarisha misikiti pasi na kumuimarisha nani? Kumuimarisha imamu. Kwa hiyo niseme umata umeona kwamba kuwaimarisha maimamu wametoa katika aya hii. Kwa mtazamo wangu mimi, lazima tukahamasishe jamii watambue nafasi ya imamu na waone imamu ana nafasi kwao ya kutizamwa, kuhudumiwa, kuenziwa, kuheshimiwa na kupewa nafasi yake katika jamii. Kwa kusema haya machache, inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa, tumesomewa aya. Hatuwezi kufikia mafanikio tunayotarajia au tunayodhani kuwa tunaweza kufikia kama tutakuwa ni watu wenye kuparaganyika. Kwa hiyo mimi naungana na ile aya kwamba Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata mapenzi yake lazima tuwe kitu kimoja na tupambane kuipambania umata ili iweze kuimarika na ifahamike na tuweze kupata haki zetu stahiki. Mwenyezi Mungu atupe tawfiki inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.